anaweza kila kitu. Tusiogope, siku moja tutakufa. Hata mimi nitakufa. Kutokana na alicho kipanga Mungu, naweza nikafa kwa corona, naweza nikafa kwa nini? Nawatakia heri ya mwaka mpya. Alijaribiwa kwa siku 40. Mimi na wewe tu nani mbele ya shetani? Kimbilio letu ni Mungu. Nataka niwaambie huu ndio ukweli. Nawaambia ndugu zangu, mimi ni mwenzenu, ninaifahamu. Tunawaomba wenzetu Waislamu waendelee kuliombea taifa na kila mmoja katika wakati wake. Nataka kuhakikishia tutashinda, kwa sababu katika Kristo, katika Mungu, hakuna linaloshindikana.